Bismillah, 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 au nom d'Allah, bismillah. Karibu wanafunzi wa darasa la saba. Natumai mu wazima na wabuheri wa afya. Kwa hivyo niwakaribisha tena katika wakati huu wa pili katika masomo yetu ya kidijitali. Kwa hivyo mwezi wa kwanza uliopita, natumai nyote mlinufaika na nashukuru vile vile kwa wale ambao walijibu maswali ambayo yalikuwa katika mtihani. Kwa hivyo wapo ulijizolea alama sahihi pepo kwako, na wale ambao pengine hamukuweza kujizolea alama ambazo hazikustahili, basi itabidi uyapitie yale ambayo tulisoma ili uweze kunufaika zaidi. Vile vile naanza kufunza muda kwa mwezi huu, kwa maana kwamba baada ya mwezi huu vile vile kutakuwa na mjarabu ambao utahusiana na yale ambayo nitafunza kuanzia leo. Kwa hivyo wanafunzi popote pale ulipo, hakikisha unamakinika ili nitakapouliza maswali katika mtihani uwe unayajibu kwa usawa. Basi tutaendelea na hili somo la Kiswahili, na kwa kwanza tutaanza na kipindi cha kwanza ambacho tutazungumzia kuhusu funzo ambalo litakuwa ni sarufi, kisha mada tutaangalia maneno ambayo yanaitwa kihusishi. Kwa hivyo kabla ya kuangalia maneno haya, wanafunzi, kuna yale ambayo nastahili uweze kutambua ili nitakapomaliza somo hili basi uweze kujua yale ambayo unastahili kujua. Kwa mfano, baada ya somo hili wanafunzi, natumai utaweza kutambua nini maana ya kihusishi kwa kimoja. Kisha jambo la pili ambalo nataka uweze kutambua baada ya somo hili ni kutaja mifano ya vihusishi. Kisha baada ya kuvitaja mifano ya vihusishi, basi nitataka tuwe na uwezo ama uwe na uwezo wa kutunga sentensi sahihi ukitumia vihusishi ambavyo utavisoma. Kwa hivyo hizi ndizo shabaha ama malengo ambayo nastahili tunaposoma hili somo tuwe makini kuzingatia. Kwa hivyo ningependa kuzungumzia kuhusu aina ya maneno. Kumbuka wanafunzi, niliwaambia kwamba katika lugha ya Kiswahili kila neno huwa katika kundi fulani. Tumeangazia maneno yakiwa katika makundi fulani. Kuna makundi mengi ambayo tunayaweka haya maneno ya Kiswahili. Kwa mfano nikianza tu, kuna kundi ambalo linajulikana kama nomino, kuna maneno mengine ambayo katika kundi ambalo linaitwa vumishi, na vile vile kuna baadhi ya maneno ambayo hupatikana kwa kundi ambalo linaitwa viwakilishi. Lakini kwa leo na mengineyo, lakini kwa leo ningependa tu tujue kuhusu kundi hili la maneno ambalo ni vihusishi. Utakavyotamka vizuri unasema ni vihusishi, usiseme vihusisi. Kwa hivyo tuwe wanafunzi ambao tunatamka vizuri. Neno ni kihusishi likiwa ni neno moja, basi yakiwa maneno mengi tunayaita vihusishi. Mwanzo kabisa, kama nilivyosema, tutajua maana ya maneno haya, tuyatambue haya ni maneno yapi. Kwa hivyo kutokana na neno hilo kihusishi, tunapata kwamba kuna kitenzi husika. Kwa hivyo maneno haya kwa ufupi ni maneno ambayo hutumika kuonyesha uhusiano wa kitu, watu na mahali au wakati. Ni maneno ambayo hutumika kuonyesha uhusiano wa kitu, watu na mahali au wakati. Kwa hivyo uhusiano huu ama uhusiano huo huonyeshwa kuwa wa karibu, umbali, undani, nje, juu, chini, nyuma na mbele kama utakavyosoma. Alafu pengine tuangazie tu mifano ya vihusishi. Kwa hivyo vile ambavyo nimesema kwamba ni maneno ambayo huonyesha uhusiano wa mtu na mahali, kwa hivyo utapata mifano ya vihusishi ni kama kabla ya, tuna mfano mwingine ambao ni
kati ya, baada ya, katika, ndani ya, nyuma ya, mbele ya, kando ya, nje ya, juu ya, kwa na kwenye. Kwa hiyo wanafunzi watakuwa kwamba haya ndiyo maneno ambayo ni mfano wa vihusishi. Na kama tunavyojua, kwa hivyo tumejua maana ya kihusishi, hii ndio mifano. Kwa hivyo maneno haya natumai si mageni kwako. Natumai uliyasoma katika darasa la sita. Kwa mfano, neno kabla, neno ambalo unalitambua vizuri, neno kati ya, baada ya, mbele ya, kando ya, nje ya, juu ya na kadhalika. Kwa hivyo pengine nitaanza tu kwa kuzungumzia kihusishi baada ya kingine. Nitatanga au nitaanza kwa kihusishi kabla ya. Kwa hivyo tunasema ni kabla ya, kwamba hutumika kuonyesha nini. Kihusishi hiki hutumika kuonyesha kutangulia kwa kitu au kitendo fulani ikilinganishwa na kingine, kwamba kuonyesha kutangulia kwa kitu au kitendo fulani kikilinganishwa na kingine. Kwa mfano, pengine katika sentensi, mfano wa kwanza unasema lazima tunawe mikono kabla ya kula. Lazima tunawe mikono kabla ya kula. Kwa hivyo kihusishi hapo ni kabla ya, na kihusishi hicho kimetuambia kwamba kuonyesha kuwa kitendo fulani kimetangulia kabla ya kingine. Kwa hivyo kuna kitendo hapo, kunawa. Kwa hivyo tunaambiwa lazima tunawe mikono kabla ya kula. Kwa hivyo tunanawa mwanzo kisha kula. Kwa hivyo kuna kitendo ambacho kimetangulia kingine. Mfano wa pili ni tuepukane na jambo kabla ya hatari. Tuepukane na jambo kabla ya hatari. Kwa hivyo hiyo sentensi imetumia kihusishi kabla ya ipasavyo. Mfano mwingine ni walihitajika kufanya mazoezi kabla ya mashindano. Walihitajika kufanya mazoezi kabla ya mashindano. Kwa hivyo kuna kile kitendo ambacho kilistahili kutangulia kabla ya kingine, ambapo ni kufanya mazoezi mwanzo kisha pengine hao wachezaji waende mashindano. Alafu kuna kihusishi ambacho ni muhimu sana, pengine kukanganya wanafunzi wengi. Na hapa ni sharti tuwe makini ili tuweze kujua au kutambua matumizi ya kihusishi hiki ambacho ni katika. Katika ni neno ambalo ni kihusishi. Kwa hivyo unapoliona neno hili katika sentensi, mara nyingi huwa limetumika kuashiria kihusishi. Kwa mfano, katika hutumika kuonyesha hali fulani. Kwa hivyo utaangazia kwamba nitakuelezea kwamba neno katika hutumika kwa njia mbili. Utajua kwamba neno katika hutumika kwa namna mbili. Kihusishi katika kwa namna ya kwanza hutumika kuonyesha hali fulani. Hutumika kuonyesha hali fulani. Pengine uko, kuna hali fulani ambayo mtu yupo. Kwa hivyo tunatumia neno katika. Kwa mfano, sentensi ya kwanza inasema alijipata katika msiba. Kwa hivyo katika hapa ni kihusishi ambacho kimetumika kuonyesha ile hali huyo mtu alijipata. Hali ilikuwa ni msiba. Kwa hivyo alijipata katika msiba. Hapo katika imetumika kuonyesha hali. Mfano mwingine katika sentensi tunasema nilimpata katika harakati za kusafiri. Nilimpata katika harakati za kusafiri. Kwa hivyo katika hapo ni kihusishi na kimetumika kuonyesha hali. Hali ni ipi? Hali ni ile hali ya kusafiri. Kwa hivyo nilimpata akiwa hali fulani, yani hali ya kutaka kusafiri. Kwa hivyo hapo katika imetumika kuonyesha hali fulani. Mfano mwingine nimesema kwamba kihusishi katika hutumika kwa njia mbili. Ya kwanza ni kuonyesha hali jinsi ambavyo nimesema,
Na ya pili, katika pia hutumika kuonyesha ndani ya kitu fulani au mahali fulani. Katika pia hutumika kuonyesha ndani ya kitu fulani au mahali fulani. Kwa hivyo kwa wanafunzi, nitataka uwe makini ili uweze kuelewa jinsi katika hutumika kama kihusishi kuonyesha ndani ya kitu fulani au mahali fulani. Kwa mfano ama kama vile katika nyumba, katika gari, katika msikiti, chumba na kadhalika. Kwa hivyo hapa kihusishi katika hutumika kutuonyesha pengine kitu kiko ndani ya au mahali fulani. Kwa mfano katika sentensi hizi ambazo nimetumia katika kutuonyesha kwamba kitu kiko ndani fulani, kwa hivyo tunasema wageni walikaribishwa katika nyumba. Wageni walikaribishwa katika nyumba. Hapa ni kumaanisha kwamba wageni walikaribishwa ndani ya nyumba. Kwa hivyo hapa katika imetumika kuonyesha ndani ya. Wageni walikaribishwa katika nyumba, ndani ya nyumba. Kwa hivyo sentensi ya pili inasema abiria waliingia katika gari. Wanafunzi sharti uwe makini. Sentensi yangu inasema kwamba abiria waliingia katika gari. Huwa mara nyingi kuna baadhi ya wanafunzi katika mazingira au muktadha mbalimbali ambapo husema kwamba abiria waliingia kwenye gari, na kuna wale wengine watasema kwa gari. Ukisema abiria wameingia kwenye gari, basi huwa unakosea kisarufi. Na vile vile ukisema abiria wameingia kwa gari, basi vile vile huwa ni makosa. Ni baada ya katika nitakufunza kuhusu kwenye, kwa hivyo utajua jinsi ya kutumia kwenye. Mfano mwingine ni maji yaliwekwa katika jokofu. Maji yaliwekwa katika jokofu. Kwa hivyo kumaanisha ule alichukua maji akayaweka ndani ya jokofu. Napozungumzia jokofu, nikitohoa nitasema ni friji. Kwa lugha ya utohozi nitasema ni friji na kuandikwa hivyo, friji. Kwa hivyo maji yaliwekwa katika friji. Naam, sentensi nyingine, dawa hupatikana katika chupa. Kwa hivyo nimekuonyesha matumizi ya katika kwa njia mbili: katika ambayo hutuonyesha ndani ya, na katika ambayo hutuonyesha hali fulani. Kwa hivyo lazima tuwe makini tunapotumia kihusishi katika. Kihusishi kingine ambacho pengine huwachenga wanafunzi wengi ni kwenye. Kwa hivyo kwenye vile vile ni kihusishi, ni neno ambalo ni kihusishi. Neno hili linapotumika ni sharti tuweze kujua linatumika vipi, na tuhakikisha kwamba tunalitumia kwa usahihi katika sentensi zetu na wakati tunaandika maandishi hata katika insha. Kwa hivyo hutumika kuonyesha sehemu ya juu ya kitu au chombo. Sehemu ya juu ya kitu au chombo fulani tunatumia kwenye. Kwa hivyo mwanafunzi, hakikisha unaelewa matumizi ya kwenye na katika, kwa sababu katika mtihani huwa kuna tatizo sana wanafunzi wengi. Kwenye hutumika kuonyesha sehemu ya juu ya kitu au chombo fulani. Mfano katika sentensi, tukisema chakula huandaliwa kwenye meza, hiyo sentensi ni sahihi. Imetumia neno kwenye kama kihusishi, na ni kumaanisha juu ya. Chakula huandaliwa kwenye meza. Mara kwa mara ni dhahiri kwamba chakula kinapoandaliwa mara nyingi huwekwa juu ya meza.
kuwekwa juu ya meza, ndio maana tunasema kwenye kutumika kuonyesha juu ya kitu. Kwa hivyo chakula kuandaliwa kwenye meza, sawa kabisa. Kisha mfano wa pili ni ndege kujenga viota kwenye miti. Ndege kujenga viota kwenye miti. Kwa hivyo hapo kwenye imetumika kama kihusishi kuonyesha juu ya. Mfano wa tatu, nywele kuota kwenye kichwa. Nywele kuota kwenye kichwa kumaanisha juu ya kichwa. Kwa hivyo kwenye utumika kuonyesha juu ya, nywele kuota kwenye kichwa. Sentensi ya mwisho itakuwa ni wageni walikaa kwenye viti. Wageni walikaa kwenye viti. Mara nyingi wageni ama wewe unapokaa, unakaa juu ya kiti. Kwa hivyo unapotumia kwenye, utasema wageni walikaa kwenye viti, kumaanisha juu ya viti. Kisha baada ya kuzungumzia kuhusu vihusishi hivi viwili, katika na kwenye, na vile vile kabla ya, ningependa tuangazie yale maswali ambayo kidogo kuwa yanakanganya wanafunzi katika mtihani na jinsi ambavyo yametungwa. Kwa mfano, mfano wa kwanza nimesema Mwalimu Hassan alikuwa katika hali ya furaha alipoingia darasani. Kisha unaulizwa katika mtihani, neno katika limetumika kuonyesha nini? Mwalimu Hassan alikuwa katika hali furaha, hali ya furaha alipoingia darasani. Kisha unaulizwa neno katika ambalo limetumika katika sentensi hii limetumika kuonyesha nini. Kisha kuna majibu hapa kama a umepatiwa mahali, ba ukapatiwa ni hali, kisha chao ukaambiwa ni uhusiano, alafu dao ukasema ni umiliki. Kwa hivyo ni sharti wewe mwanafunzi kutambua jinsi katika imetumika katika sentensi hiyo. Kwa mfano katika swali hili, basi jibu sahihi linajitokeza tu wazi, kwa sababu hata wamesema alikuwa katika hali ya furaha. Kwa hivyo ni jibu ambalo ni wazi kabisa, litakuwa ni katika kuonyesha hali. Kumbuka nimekueleza kwamba katika hutumika kwa njia mbili, kuonyesha hali, na ya pili ni kuonyesha kuwa kitu kiko ndani ya kitu fulani pengine. Kwa hivyo hapo jibu sahihi litakuwa ni hali. Alafu mfano mwingine wa swali ni kama tumia kihusishi bora. Tumia kihusishi bora ili kujaza pengo hili. Kwa mfano sentensi nasema Ali alifika mapema deshi mkutano. Ali alifika mapema deshi mkutano. Kwa hivyo kuna baada ya mkutano. Sijui kama utasema Ali alifika mapema baada ya mkutano, au utasema Ali alifika mapema mbele ya mkutano, au utasema Ali alifika mapema juu ya mkutano, ama kuna wale ambao watasema Ali alifika mapema kabla ya mkutano. Kwa hivyo unapokumbuka yale ambayo tumesema kuhusu kihusishi kabla ya, ni kuonyesha kwamba kuna kutangulia kwa kitendo fulani kulinganisha na kingine. Kwa hivyo hapo jibu sahihi itakuwa ni Ali alifika mapema kabla ya mkutano. Ali alifika mapema pengine kabla ya mkutano kuanza. Vile vile kuna swali jingine ambalo tunasema Ijumaa nitaingia deshi. Ijumaa nitaingia deshi. Majibu ni kama haya: a, Ijumaa nitaingia kwa msikiti. Ijumaa nitaingia msikiti. Ijumaa nitaingia kwenye msikiti. Ijumaa nitaingia msikitini. Kwa hivyo ni sharti ujue kihusishi ambacho kitaingiliana na sentensi hiyo. Kwa mfano ukisema Ijumaa nitaingia, jibu sahihi linastahili kuwa msikitini. Hivyo bila hapo unatukumbusha jambo fulani ambalo sikuguzia, kwamba unapotumia katika sentensi kuashiria kama kihusishi, basi usipotumia katika unaweza ukaongeza ni katika nomino ambayo umepatiwa ili uwe na kihusishi vile vile. Kwa mfano, Mwalimu ameingia katika darasa. Mwalimu ameingia katika darasa. Usipotumia katika darasa, usipotumia kihusishi katika, basi utasema
mwalimu ameingia darasani. Mwalimu ameingia darasani. Kwa hivyo hii sentensi, hili swali linastahili kuwa Ijumaa nitaingia katika msikiti, au Ijumaa nitaingia msikitini. Kwa hivyo jibu sahihi litakuwa ni da. Kuna kihusishi ambacho nimetaja pale juu wakati tulikuwa tunazungumzia kuhusu mifano, nikataja kwamba kuna kihusishi ambacho ni kwa. Unapokumbuka mwezi uliopita tulisoma kuhusu matumizi ya kwa. Kwa hivyo nikakufunza kwamba kuna kwa ya kuonyesha kihusishi. Kwa inapotumika vile vile huonyesha uhusiano wa mtu na mahali. Kwa mfano tunasema alienda kwa mwalimu. Alienda kwa mwalimu. Kwa hivyo hapo kwa imetumika kama kihusishi kuonyesha uhusiano wa mtu na mahali. Baadhi ya mifano ambayo tumeangazia ya vihusishi, kwa mfano ukiangazia kati ya, mbele ya, nafikiri unaweza ukatoa kutaja sentensi ukitumia mbele ya. Mwalimu kwa mfano, yeye amesimama mbele yangu, kumaanisha mbele ya vizuri. Alafu vile vile kando ya, utasema mwalimu amesimama kando ya ukuta. Kwa hivyo utakuwa uko sahihi. Alafu nje ya ni kihusishi ambacho ni rahisi sana kutumia katika sentensi. Juu ya vile vile ni rahisi. Kwa hivyo vile vihusishi ambavyo mara nyingi kukanganya wanafunzi ni kihusishi katika, kwenye, na pengine kabla ya, na kwa. Katika, kwenye, kwa, na kabla ya. Hivyo ndivyo vihusishi ambavyo kidogo tunastahili kutilia maanani au mkazo ili kujua matumizi ya vihusishi hivyo. Kwa hivyo kwa leo somo letu litaisha hapo, na natumai ukiwa pale nyumbani utatunga sentensi ukitumia baadhi ya vihusishi ambavyo tumevitaja. Sina la heri, tukutane katika kipindi kijacho. Bismillah, bismillah.